السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. تعرف إلى الله في الرخاء. مجوة منيزي مونغو كتكراها يعرفك في الشدة نايا تكجوة كتك الشدة. نقزانه وإسلام كمكوة أوة تبية سيسي بن آدم كوتكم كمبوك منيزي مونغو paka uwe na shida, lakini ukiwa na raha Mungu akumbukwe. Halafu ukiomba jambo kwa Mungu asipokupa unalalama. Tuwe na tamaduni ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, ili tuweze kuwa karibu naye, ili tukiwa na shida iwe rahisi kwa yeye kutusaidia. Bimaana unapopata ushukuru na unapokosa pia apasa ushukuru. Akikupa kidogo shukuru, kidogo pia shukuru. Hata ikitokea umekosa kabisa, yapasa ushukuru. Maana unaposhukuru basi unajitengenezea nafasi kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema, walam anna mahtuaka, najua kwamba lenye kukosa. Lam yakun alikuwa, lam yakun lihsibat, alikuwa lenye kukosa. Wama asabak, na lenye kukupata. Lam yakun lihtuyak, alikuwa lenye kukosa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you.